sababu Kenya tunataka viongozi ambao wanahubiri amani. Viongozi ambao hawahubiri ukabila lakini wanahubiri umoja wa wananchi wote. Hapa Rwanda tuko na milima pia, sio? Tuko na milima kule juu wewe. Vile tuko na Maragori Hills. Kama mtu mmoja anapoongea kuhusu mlima wa Mount Kenya peke yake, ili hali Kenya ni nchi ya kabila zaidi ya 44, inakuwa ni makosa makubwa sana. Japo kuwa tulimpeleka nyumbani, naomba kwamba jumbe kuu la seneti wanapokaa wiki ambayo leo hiyo mwezi wa kaa, wanapokaa on Wednesday and Thursday, yote ni kwamba pia wao waangalie zile accusations. Na wasikile ile jamaa nyumbani aende akae kule mlima angojee Kenya iendeshe vizuri, sio? Kwa sababu tunaipenda Kenya ambayo iko na amani, Kenya ambayo iko na umoja, na Kenya ambayo iko na upendo. Hapa Rwanda tuko na watu wengi sana wa diaspora. Abasa yale bali mnomba. Abasa yale masari mno. Alakisi bali mnomba basarime kaya. Hii Rwanda inaumba kila mtu. Kwa mtu mmoja anapohubiri ukabila ni adui wa wananchi wa Kenya, kwa sababu huku kwetu Rwanda tumekubali kila mtu aje. Kwa hivyo tungependa viongozi ambao wanahubiri amani, viongozi ambao wanahubiri umoja wa wananchi na sio umoja wa kabila moja peke yake. Na naomba rais, unapoweka kuona kwamba namba 2 umempata, tumbeni ni kwamba hiyo namba 2 atoke katika mkoa wetu wa Western. Ama mpaka ifanye the president. Sio. Nasema kwamba pia sisi tuko tayari kuongoza nchi kama viongozi. Tangu uhuru ufanyike, Kenya imekuwa na viongozi watano. Rais wa Jamhuri ya Kenya wa kwanza alitoka Mlimani kule. Rais wa pili alitoka Rift Valley. Rais wa tatu akatoka Mlimani, sio? Rais wa nne ametoka wapi? Mlimani. Rais wa tano ametoka Rift Valley. Tunasema kwamba leo tuko hapa, rais wa Jamhuri ya Kenya namba 6. Atoka wapi? Mudavadi. Atoka wapi? Mudavadi. Atoka wapi? Mudavadi. Sisi kama mimi ameweza kukaa pamoja na viongozi wetu. Najua katika serikali kuu tuko na Mheshimiwa Moses Masaba alena wiki Mudavadi. Tuko na Masika, tuko amenitangulia, tuko na CS Paranya. Wale wote ni viongozi wetu. Tukana wao wote kwa kwamba nani ambaye ametoka kuongoza jamii yetu ya watu wa Lia ili pia sisi kwa serikali. Ama mtaki president? Haa, mtaki president? Kwa hivyo mwishimu Ruto, unako angalia makamu wako za kanani, angalia pia mkwa huu wetu, tupate mtu ambayo waza kushikilia sisi. Ili, president wa sita, atoki katika mkwa wetu huu wa magharibi. Sama mwini vile? Asante sana. Basi, sopa mwingi wa mayono. Sababu Kenya, tundaka viongozi, ambao wana upili.